Nataka ni introduce kwenu Mama Lurambi, Mama Roseline Khamala, huyu ni mwalimu. We've been married for miaka 30. We've been married for miaka 30. 30 years. Tukiwa ndani ya Yesu. Kadri namkosea, nataka niwaambie siri. Wacha niambie wanaume siri. Ukitaka kufaulu mpaka mama na watoto wakuunge mkono. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na huyu mrembo mimi nikimkosea, I don't argue. Leo mangele mkosee, to mnasikia. Nikijua nimemkosea, nikitoka kwa mlango na kuja tu anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Walimu wewe. Na maneno. Wanaume mnasikia? Male teachers mnanipata? I'm just giving you something ambayo itawasaidia. Mimi ni yule msee. Sasa, hii siku najua wa mama they are very sharp. Hilo unadanganya mama ashajua. Hilo unakataa amejua. Hawa mama Mungu aliwapatia network ya hali ya juu. Sasa wakati message inaingia, unajifanya hivi na mama anaona hiyo message. Hapana pingana. Kama message imeingia unapiga tu mapoto unasema hiyo ni kazi ya shetani. Hiyo ni kazi ya shetani. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.